Simba inahusishwa na saini ya nyota raia wa Congo, Dago Tshibamba. Nyota huyo mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kulia na kushoto, lakini pia kama mshambuliaji wa kati, anaangaliwa kama mtu sahihi wa kuboresha eneo la ushambuliaji la Simba. Sasa basi, 255 Football tutakuelezea kwa kina kuhusu nyota huyu na upi hasa msimu wake bora katika maisha yake ya soka. Ila kabla sijaendelea, ningeomba wewe mdau ambaye bado huja subscribe ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu. Dago Tshibamba ni nyota raia wa Congo mwenye umri wa miaka 25, akiwa amezaliwa September 3 mwaka 1997 katika jiji la Kinshasa. Nyota huyo alianza maisha yake ya soka katika klabu ndogo ya nchini kwao Congo iliyopo katikati ya mji ijulikanayo kama Farmagros. Na baada ya muda kidogo, nyota huyo alihamisha makazi na kujiunga na klabu ya FC Idimu, ambapo muda mfupi tayari alishaanza kuwavutia mawakala wakubwa kutoka Brazzaville ambao wanatoka upande mwingine wa Congo, wakitenganishwa na mtu wa Congo. Kipaji cha nyota huyo mdogo wakati huo kilizivutia timu nyingi sana kubwa nchini Congo, na mpaka pale AC Leopards walipoamua kumsajili, jambo ambalo halikuwa la kujutia hata kidogo, kwani hadi mwisho wa msimu alifanikiwa kuifungia klabu hiyo mabao 22 katika mashindano yote, na ndipo alipojizolea mashabiki wengi sana nchini humo. Huo ulikuwa msimu wa 2015-16. Licha ya kwamba nyota huyo alipokea ofa nyingi katika klabu nyingi kubwa barani Afrika mwaka 2016, ila Darling Club Motema Pembe ilifanikiwa kumshawishi na Tshibamba alikubali kujiunga nao na kusaini mkataba wa miaka miwili. Aliposajiliwa tu na miamba hiyo ambayo pia ilikuwa timu anayoipenda tangu akiwa mdogo, haikumchukua muda mrefu mpaka kuja kuonyesha uwezo wake mkubwa, kwani katika mchezo wake wa kwanza rasmi wa ligi kuu walipocheza dhidi ya AC Rangers, Tshibamba alionyesha mshangao kwa watu wengi waliohudhuria kushuhudia mchezo huo, kwani alicheza vyema sana na kufanikiwa kufunga mabao matatu na kuihakikishia timu yake ushindi baada ya DC Motema Pembe kumaliza mchezo wakishinda kwa mabao 3-1. Na hapo sasa ndipo rasmi jina la Dago likaanza kujulikana kwenye ramani ya soka la Congo. Dago ni mchezaji mzuri sana kiufundi, na ndipo alipojinyakulia ustaa wa kikosi hicho kilichokuwa kikinolewa na Otis Ngoma. Nyota huyo alikuwa msaada mkubwa sana kwa Motema Pembe, kwani alikuwa akifunga mabao na kutoa pasi nyingi za mabao. Licha ya kwamba walikuwa wakimkosa mshambuliaji wao tegemeo kipindi hicho, Ricky Tulengi, lakini hilo halikuwa tatizo, kwani Tshibamba alijibebesha jukumu la kuisaidia timu, kwani ameisaidia timu kuondoka na alama 3 katika michezo kadhaa, na mmoja wapo ni dhidi ya Dragons Dilima alipofunga bao pekee na kuihakikishia timu yake ushindi na kuondoka na alama zote 3. Na ndani ya miezi yake miwili alifanikiwa kufunga mabao 5 katika michezo 7 aliyocheza. Akiwa na DC Motema Pembe alijumuishwa kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2018. Pia kulikuwa na Ben Malango kutoka TP Mazembe na Ricky Tulenge ambaye pia alikuwa akicheza na Dago Tshibamba katika klabu ya Motema Pembe. Na hatimaye tuzo imekwenda kwa Ben Malango Ngita. Wakati akiwa na klabu ya Motema Pembe, mashabiki wa timu hiyo walimpa jina la utani la Dembele, wakimfananisha kinda huyo na Mfaransa Osman Dembele. Msimu wake wa kwanza kwa ujumla akiwa na Motema Pembe alifunga mabao 20 katika line foot. Pia aliwahi kwenda kufanyiwa majaribio nchini Russia, lakini dili halikufanikiwa kutokana na sababu za kimamlaka. Nyota huyo alisajiliwa na Primeiro de Agosto mnamo mwezi Februari mwaka 2019 baada ya kucheza ligi kuu nchini Congo takriban misimu 5. Na kudumu kwa mwaka mmoja pekee mpaka ilipotimu tarehe 19 Januari mwaka 2020, ambapo alijiunga na Olympic Club de Gorbia ya nchini Morocco kwa mkopo wa miezi 6 uliokuwa na kipengele cha kumnunua kama ataweza kuwashawishi. Akiwa na Olympic Club de Gorbia alianza vyema kwenye mchezo wake wa kwanza tu kutambulishwa uwanjani alipoifungia timu yake bao pekee dhidi ya Raja Ben Melal waliokuwa wanaburuza mkia kwenye msimamo. Katika mchezo huo Dago alicheza dakika zote za mchezo. Dago hakuweza kuwaridhisha waajiri wake hao kwa muda aliokaa kwenye klabu hiyo, akifanikiwa kufunga mabao 2 pekee katika michezo 14 aliyocheza, na ilipotimu mwisho wa mkopo wake tarehe 21 Oktoba 2020 alirejea tena katika klabu yake ya Primeiro de Agosto na kukaa kwa miezi 4 pekee, na ilipotimu tarehe 28 Januari mwaka 2021 Dago Tshibamba alijiunga na US Monastery ya nchini Tunisia. Alipojiunga na US Monastery kama kawaida, Dago Tshibamba alifunga bao lake la kwanza katika mchezo wake wa kwanza mnamo Februari 1 mwaka 2021.
Walipocheza dhidi ya Tatun katika mchezo wa kwanza wa miamba hiyo na hivyo kuisaidia klabu yake hiyo kushinda kwa ushindi mnono wa mabao 4-0. Ila baada ya hapo hakuweza kuonyesha sana makali yake na kudumu kwenye klabu hiyo kwa miezi 7 pekee hadi ilipotimu Agosti 19 mwaka 2021 aliporejea kwa mara nyingine katika klabu ya Primeiro de Agosto ambapo anahudumu hadi sasa. Akiwa na Primeiro de Agosto ameweka rekodi mbalimbali na miongoni mwao ni pamoja na kuchukua ubingwa wa ligi ya Angola bila kufungwa mwaka 2019. Dago pamoja na wakongomani wenzie wanne ambao ni mlinzi kitasa Bobo Ogenda, Nguti kama Jacques Bakula pamoja na Kipe Mongo waliunda De Agosto hatari na tishio hata barani Afrika, huku ikiwa timu yenye ukuta bora zaidi chini ya mchezaji mwenzio wa zamani wa DC Motema Pembe ambaye ni Bobo Ogenda aliyeibuka kuwa beki bora wa ligi. Mpaka sasa Dago amecheza michezo 5 ya kimashindano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho akiwa na De Agosto na kufanikiwa kufunga mabao 2 ambapo ni dhidi ya Future FC ya nchini Misri katika kombe la shirikisho Afrika mnamo Novemba 9 na 1 dhidi ya Simba nchini Angola wakipoteza kwa mabao 3-1. Takwimu zake akiwa na De Agosto ni kama ifuatavyo. Amecheza jumla michezo 47 na kufunga mabao 12 na pasi 3 za mabao katika misimu 3 aliyoitumikia timu hiyo. Vipi unaonaje usajili huu? Naomba uniandikie hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe ningeomba sana ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu zijazo. Asante.